ya Tony Elumelu CEF yenye lengo la kuondoa vikwazo kwa wajasiriamali kutoka Afrika imewakopesha mtaji wa wajasiriamali 48 wa Tanzania zaidi ya shilingi bilioni 1.1. Na kampuni ya mafuta ya Russia Gazprom Neft imesaini mkataba wa maendeleo na serikali ya Sudan Kusini ili kufanya utafutaji wa mafuta nchini humo. Habari za asubuhi. Jina langu ni Sofia Kesi. Karibu katika habari za biashara. Taasisi ya Tony Elumelu TEF yenye lengo la kuondoa vikwazo kwa wajasiriamali kutoka Afrika imewakopesha mtaji wa wajasiriamali 48 wa Tanzania zaidi ya bilioni 1.1 ili kuanzisha kampuni itakazowezesha kutoa ajira kwa vijana wengine. Akizungumza wakati wa hafla ya utambuaji vijana 48 wa Kitanzania ambao wamewezeshwa na taasisi hiyo kupitia benki ya UBA Afrika, mkurugenzi mtendaji wa benki ya UBA Tanzania Usman Ishiaka amesema mtaji huo utasaidia kuondoa vikwazo kwa wajasiriamali kutoka Afrika. $10 billion investment and millions of people employment for Africans within the same year economy. Through this program, 1,000 African entrepreneurs are selected and given a seed capital worth $10,000 that cover training, mentoring and cash of $10,000. Baadhi ya wajasiriamali ambao wamewezeshwa na taasisi ya Tony Elumelu kuanzisha kampuni ni Allen Kimambo na Judith Karia, wakatoa mtazamo wao namna fedha hizo zitakavyonufaisha. Lakini binafsi wakati ninaipata hii pesa nilikuwa nimekwama kuklia mashine bandarini ambazo zinakuja kwa ajili ya kutatua changamoto ya uchafu ya taka hapa nchini. Kwa hiyo nilikuwa nimekwama, sina tena hela ya kuweza kuzikwamua hizi mashine, lakini pia kuweka umeme wa njia tatu katika kiwanda changu. Kwa hii pesa ilipoingia tu iliowana na ule muda ambapo hizi mashine naziondoa bandarini na uhitaji na kuweka umeme katika kiwanda changu. Kwa hiyo ilinisaidia sana. Pasipo hivyo mimi kama mnufaika nitatumia hiyo seed capital katika kutengeneza eneo ambalo litafaa kwa ajili ya kufanya production ambayo pia ita increase na ni production capacity. Na production capacity yangu ninafanya kazi na wakulima wa pineapple na ni wine za pineapple. Kwa hiyo ninavyoongeza production capacity pia nitaongeza ile intake ya raw materials. Kwa mwisho wa siku lengo la Ava Santiago Wine ni kuwapa wakulima market. Naibu waziri ofisi ya waziri mkuu kazi, vijana na ajira Anton Mavunde anakutana na wajasiriamali hao na kuwataka kusimama kwa miguu yao na baadaye kuajiri vijana wenzao. Tunataka tuanze kuondoa vijana wetu katika mentality ya kuwa na kikundi cha watu watano, kuwa na SACCOS, kwenda kuwa na makampuni makubwa ambayo inawezekana. Hakuna jambo ambalo haliwezekani chini ya jua, linawezekana na kila mtu alianza katika utaratibu huo. Kwa pia natoa rai kwa vijana wengi zaidi tuone haja ya kuendelea kugrow kutoka tukakuwa na vikundi kufikia huko. Program ya biashara ya wajasiriamali ya Tony Elumelu imepanga kurejesha wajasiriamali 10,000 kwa nchi 54 barani Afrika kupitia mafunzo, ushauri na fursa ya kushirikiana kimtandao.